Ringtone amefika. Valentine wangu ameshafika, ameshawasili. Kama mwanamuziki ambaye alitoka pia kwa secular kuja kwa gospel na ametia bidii, na kitu cha kwanza nimeona hapo so spiritual. And also juzi aliordainiwa kama pastor. Mimi nimekuwa nikihubiri. So amejoin na hapo powerful. So nafurahi sana kuona mambo ya kwamba size maintain wokovu. Hiyo ni kitu moja. Amejaribu sana kwa sababu watu wengi wakitoka kwa dunia wanarudi kwa dunia haraka. Lakini yeye hakunywi, yeye hatingishi kama mtu wa dunia. Sasa naweza sema squeeze. She is an example to many gospel artists who are coming up, and she is a good mother. And since both of you are in the same industry, yes. Sijafanya collabo naye, lakini collabo inakuja. Watu waitarajie, tuko na energy the same. Yeye ni mama ambaye ako na energy na mimi ni mama na pia niko na energy sana, na walinialika na nikakubali mwaliko. Though nilikuwa busy sana, lakini nikasema kwa sababu mama ameitana lazima nije. Ringtone amefika. Valentine wangu ameshafika, ameshawasili. Amevaa kala gani? Amevaa all white na mimi nimevaa all black. So tunawaka lazima iwe. Umemletea nini? Nimemletea flowers. Nimemficha kwa sababu sitaki msimwambie nimemletea flowers. So itakuwa surprise kwake ya. Na nilisikia akisema ameishiwa. Nitamsupport, nitamupgrade. Nitamsaidia na pesa kwa sababu ni mtu nampenda. Unaweza tuambia ni pesa ngapi yani? Sitasema ni pesa ngapi nitampatia kwa sababu yeye ana roll na millions. So lazima nimpatie millions. Ili at least asije akaenda chini. Yeye ni chairman. So hakuna siku naweza taka Ringtone aende chini kwa sababu najisifia naye ni mwanaume ana hela. So wakati anasema siku hizi hana pesa, lazima nimpe millions ili aendelee kung'ara. Justina, history ya ANKODADDY unachukuliaje? ANKODADDY amefanya nini? History anasema ya 85% ya gospel. Yeah. Muziki naweza sema ya kwamba Kenya imejaribu kidogo kutucheza kwa sababu sisi hatukuwa tunachezwa. Kenya iko inacheza muziki ya Kenya sana. Na naweza sema ya kwamba naunga mkono ANKODADDY watu wacheze muziki wa Kenya. Kwa sababu unaponicheza najulikana. Sasa ukicheza wasanii wa Tanzania unakuta ndio famous hapa. Wala sisi tuko na content, sisi tunatia bidii. Ukiangalia mimi ni mama lakini natia bidii kabisa. Ukiangalia muziki yetu iko na content lakini unakuta TV zetu, radio zetu hazichezi sana. Siwezi laumu TV na radio kwa sababu mmeniona kwa TV, wamenisupport, TV zimenisupport, radio zimenisupport. Lakini pia nasikia sijachezwa enough. Naomba tu muziki ya Kenya ichezwe zaidi. Na Wakenya waangalie pia muziki zetu kwa sababu Wakenya wenyewe pia unaangalia, unakuta hata mtu ameokoka anajua Diamond alitoa nyimbo gani. Lakini unakuta Mkristo mwenye ameokoka amejaa Roho Mtakatifu aangalie ule wimbo wa Eunice Jerry umetoka. So naomba Wakenya ambao wanaangalia hii video na umeokoka na wewe uko pale, support also the gospel artists who are in Kenya. We need also to be viewed kwa sababu unapoweka ile view napata kapesa. Naweza kulisha mtoto wangu, naweza lipa nyumba. Na pia waeke skiza code kwa simu zao. Waendelee kwa Boomplay watu watch, waende kwa Spotify watu watch, waende kwa iTunes watu watch. Ukiangalia Nigerians, they watch their artists. They love their artists. They share the music of artists. Wow. Na Watanzania wanapenda wanamuziki wao. So hata sisi Kenyans, let's own our artists. Sisi si wanamuziki wa drama. Sisi ni wanamuziki tunaleta content. Hatulali, tunawekelea content day after day. Mkiangalia sasa kuna wimbo wa Valentine wangu umetokea, unasema Valentine jamani imefika. Uko pale YouTube una trend. So naweza sema ya kwamba Wakenya ambao wanaangalia hii video, tafadhali tusupport Wakenya, tuombe hizo nyimbo za Wakenya zichezwe kwa redio. Juu Wakenya pia wanaweza changia sana. Kwa sababu kila Mkenya mwenye anasikia hii video, akisema kesho, akiamka tuko na album ya Size 8 inaingia jikoni. Wakisema Size 8 achezwe, kila mtu ana request Size 8, si atachezwa?
demand ya customer ikiwa juu, nyinyi wananchi ambao mnanisikiza, itisheni nyimbo ya Justina Syokau ya 2022. Itachezwa mnapokuwa na demand sana, itachezwa. Lakini mimi ina depend show venye iko. Sitasema amount yenye nalipwa pesa mingi. Nikisema wengine watakosa kunipa event, kwa sababu kuna customer ukimwambia how much you are paid, wana turn off, wanashtuka na wanaacha. So naweza sema ya kwamba mtu akitaka kuniitia event, unaweza nipigia, namba yangu ya simu ni 0729524996. Ukiniita event kwa wedding, ukiniita mahali popote nakuja. Na pia ukitaka nguo ni kushonee, mimi nashona na design na nashona. Hii nguo ni mimi nimedesign na nimeshona. So ukitaka kushonewa kwa Justina Designs, tunakushonea kupitia kwa 0729524996. Naomba mniandikie hiyo namba hapo ili iweze kusaidia. Pia niko na skiza tune ya wimbo ya 2022. Skiza tune ni *812 *7821 # *812 *8784 #. Yes. Nina swali moja ya mwisho. Okay, si swali ni na unakaa cute sana. Asante. Jamaa mwingine anajiita hapa CM Guru, alisema alijitokeza akasema ni crush wako, amekucrushia na amekuletea. Ako hapa. Ndio huyo. Jesus is Lord. Amekucrushia na ndio maua. Oh my God. Unaitwa nani? CM Guru. CM Guru. Umenicrushia kabisa. Unaona utawezana? Utawezana? Of course. Utawezana kweli? Utawezana? Mimi size yako? Utawezana na hili nduka kweli? Ndahandle. Tutakupatia trial ama tufanye nini? Hii Valentine tumtry. Wanipe trial. Tuwapatie trial. Na mimi napenda mwanaume ana hela. Utawezana? Of course, unaishi Kilimani. Size amefika. Asante. Size amefika. Unaweza Thank you. Asante.